Yes, tajiri. Hapa ni Kigamboni, Mjimwema. Leo nimekuja kutangazia beach plot ambayo inauzwa yenye ukubwa wa heka mbili kwa bei ya dola milioni mbili na nusu. Bei dola milioni mbili na nusu, mazungumzo yapo. Umeona eh? Heka mbili, lakini pia ndani yake kuna nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, sitting room, dining room, public toilets pamoja na jiko. Hii ni beach namba moja kabisa. Umeona? Hapa niliko simama, hii yote ni reserve. Umeona eh? Beach yetu inaanzia pale kwenye ukuta. Na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hii ni beach namba moja, umeona eh? Maji haya hapa ya beach ya kichanga. Eneo limepimwa, lina hati kamili ya wizara. Kigamboni Mjimwema, Kigamboni Mjimwema. Na hapa nakupeleka ndani ukajionea vizuri zaidi. Yes, tajiri eh? Kama unavyoona hapa ndo nimeingia ndani ya eneo. Nyumba yetu ni hiyo hapo, nyumba yenye vyumba vitatu, na hili lote ndio eneo lake. Umeona? Hili ndio eneo lake lenye ukubwa wa heka mbili. Hii ni beach namba moja. Beach namba moja kabisa kama nilivyokuonyesha. Bei dola milioni mbili na nusu. Ukubwa eneo ni heka mbili, umiliki ni hati kamili ya wizara. Umeona? Na ni mwendo wa kilomita mbili kutoka feri mpaka kufika hapa katika hii beach plot yetu. Kigamboni Mjimwema, Kigamboni Mjimwema. Kwa hiyo nawakaribisha mje mjipatie hii beach plot ambayo inauzwa kwa bei ya dola milioni mbili na nusu, lakini pia mazungumzo yapo kama unavyoona. Umeona eh? Hii lote ni eneo lake. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.